kama vile waitedi wanasema Ruto ni muongo. Na mjua ni muongo, alidanganya mpaka waitishu. Na waititu wa wanaambiwa na Uhuru, huyu ni muongo. Na waka kusikia. Wakaenda hiyo safari, sasa wanakuja. We were left in Mount Kenya, karibu mimi peke yangu na Uhuru. I was left speaking like a madman. Paka wakaniita Muguruki. Now he's a friend of mine. But why? Because we knew Ruto is dangerous. Very dangerous. If you don't think he is dangerous, sahi, tukitoka pale airport, tunakuta waidi. Leo, nimetumua picha wamefaa. Those yellow things. They are the ones going to watch us in and out. He's already given our airport. Yeah. This is a very dangerous person. And for the sake of this country, for the sake of this country, lazima kila Mkenya ajitole kuodoa William Samoe Ruto. The country is cut into two. Kenya iko mara mbili. Kuna wale wanajaribu kujiita Nairobi na wale wanajiita Bantu. It's unfortunate that they want us to go through that route. But we have, if we have to rescue the country, so be it. So be it. Hawa wanaenda kwa Ruto, they are the ones we are saying Operation Okoa Sakayo. Na Rigathi. Haito? Niji. Sisi tunabaki hapa, nasema Operation Okoa Kenya. Kiongozi wetu ni Stephen Kalonzo Musyoka. Numbers is what matters in politics. Without numbers, tutaiba mpaka asubuhi. Dugu wame support Raila miaka 15. But I believe in my heart ya kwamba kule kuna watu ambao wameona vile amefanya, and they will vote for him. Yes. They will vote.